Hakuweza kuwasilika na vidudu hatari, lakini watu bado walisaka maisha yake. Picha yetu inafunguka hapa. Tunamwona dada mmoja ambaye anaitwa Jessica. Jessica akiwa na uoga, akiwa na haraka sana na akiwa na wasiwasi wa kutosha. Jessica akiwa anatembea anaonekana akiwa mwangalifu zaidi na zaidi, na hapa alifika nyumbani kwake akajiweka sawa, lakini mara punde watu nao wanamfuata huku. Jessica akatokea dirishani bwana na kuacha wale watu wakiendelea kumsaka. Jessica akaanza kuishi bila kuwa na amani. Tunamkutana na mama huyu hapa ambaye anaitwa Elsa. Elsa yeye ni mwanamama ambaye anafanya kazi katika serikali, na yeye ni mwana science ambaye mpaka sasa hivi yeye anasumbuliwa na ugonjwa ambao unamsumbua. Na huyu hapa ni Raymond. Huyu Raymond ni mlinzi wa karibu na mama Elsa ambaye anasema hakika Jessica ametoroka na tutampata ndani ya masaa 24. Mama Elsa alimwambia Raymond, sitaki maneno mengi, nachotaka mimi ni utendaji wa kazi na Jessica arudishwe sana haraka iwezekanavyo. Tunamwona Jessica hapa katika gari hili hapa akichukua baadhi ya vitu na chakula kidogo na kuingia msituni moja kwa moja, ili mradi ajue namna gani atavuka katika hiboda. Akasoma ramani vizuri na akaendelea kupata msosi kidogo kuweka tumbo lake sawa na salama. Na Jessica akaanza kushota mpola ili mradi kutoka ndani ya msitu huo. Lakini hapa alikutana na nyumba moja, akaona bora jistili leo usiku huo wa leo apumzike hapa. Tunarudishwa katika mawazo ama flashback. Tunaonyeshwa kabla tukio lile Jessica alijamtokea. Jessica alitekwa na alikuwa yuko katika chumba maalum, na hapa tunarudi tena upande hapa. Tunamwona mwanamama akiwa anaangalia ulinzi wake kulia na kushoto. Tunakutana na jamaa mmoja ambaye anaitwa Vincent. Vincent alimwambia mama Elsa hakika kila kitu kiko safi na salama. Basi kamera zote na system zote wote wanafanya uchunguzi ili mradi wajue Jessica wamemweka wapi. Wakaona Jessica amejificha wapi, na mama akaendelea kufanya uchambuzi wake ajue namna gani anaweza kumkamata Jessica. Jessica aliamka asubuhi hapa na kuna baadhi ya chakula alikipaki kwa wingi, lakini mzee mmoja anaitwa Frankie alimsaidia, akamwambia usiwe na shida mwanangu, njoo ule na utakula, na hapa ni nyumbani. Na huyu hapa ni mke wake na huyu mzee Frank ambaye anaitwa Jenny. Walimkaribisha Jessica leo, alikula vizuri na akashiba. Lakini kwa kuwa maisha ni kusaidiana, hawa watu walitenda fadhila tu kumstiri Jessica ili mradi atoke katika hizi tatizo lake la njaa na shida yake. Na Jessica hapa akatoka chooni akaenda akajeka vizuri na akamwomba mzee, bwana hakika naomba unisaidie nivutishe hata boda kidogo. Na mzee akamchukua na kumtoa nje ya mji ili mradi amweke sawa. Na hapa alipofika mzee, lakini baada ya kukaribiana Jessica, mzee akaanza kukoa sana. Ina maana Jessica yeye unapokaa naye karibu kutokana ametoroka maabara, anakuwa kama kuna wadudu ama virus anakuachia. Basi mzee yule akampa kila hitaji Jessica analitaka, na Jessica kaendelea na safari. Huku upande hapa mama kwa sababu hataki afya yake ikae vibaya akakula push up, lakini bado hali ya mguu wake unaendelea kumsumbua, na akaona ampige Dr. Sari amweleze situation ambayo sasa hivi ndani ya mwili wake unamsumbua. Anamwambia hakika huo ugonjwa ni mbaya sana, na huyo bibi ambaye alikuwa mnamfanyia majaribio ameshatoroka. Kwa fanyeni juu chini mumkamate, kwa sababu damu yake mpaka sasa hivi imeonekana imeweza kushinda virus na damu yake itakuwa njema. Jessica alitoka moja kwa moja hapa mpaka kwa mama mmoja ambaye anaitwa Mori. Yeye ni mama mmoja ambaye anafanya kazi bartender. Akamwambia bwana hakika naomba na mimi niwe bartender hapa nisaidie kuhudumia. Mwanamama alimsaidia, lakini Jessica aliangalia baadhi ya effect ambazo zipo ndani ya mwili wake, na akakumbuka kutoka mpenzi wake Ian na ana ugonjwa kama wa kwake. Kwa hiyo mwanamama hapa alijua labda Jessica yeye amemkimbia mume wake, na kwa sababu wanawake wote masingomaza siku zote wao ni moja, kutokana na mama huyu alikuwa naye singomaza kama alivyokuwa Jessica, akamwambia hakika nitakusaidia na kazi hapa utafanya na hakuna kitachoharibika. Basi kwenye story zao akamwambia najua umekimbia sehemu na mimi nitakusaidia hata sehemu ya kukuficha, ili mradi hata huyo bwana wako anapokutafuta asijue uko wapi. Jessica alipata zawadi ya mtende kwa sababu nyumbani kwake kule hapakaliki, maana alipokaa tu watu wabaya walikuja, na akatokea dirishani kama mnavyokumbuka. Na hapa leo mwanamama huyu amepata kumstiri Jessica kwa sababu Jessica anatafutwa, kwa sababu Jessica damu yake ni thamani sana. Damu yake kachukua dili za watu. Mwanamama daktari hapa siku yake asubuhi anauliza jamani, mpaka sasa hivi Jessica hajakamatana na mimi hali inazidi kuwa mbaya. Mwanamama anatetemeka, yani mpaka nguvu za kufunga vishikio la shati lake linamsumbua. Mwanamama hapa alipokea ujumbe
kutokana kuna nyumba Jessica anaonekana alienda pale mwisho mpakani alikula kama mnakumbuka, na wale watu walimsaidia chakula kile na maji. Mwanamama alipata taarifa zile, alitoka haraka kuchukua bunduki yake na kuvaa, kwa sababu nguo hizi unavovaa hakuna virus ama gonjwa lolote ambalo linaweza likaingia ndani, kwa sababu tayari umejikinga. Na alipofika kwa familia ambao wamemsaidia Jessica, alikuta hali yao wote ni mbaya, wanakoa ovyo, wanatapika ovyo, na wengine tayari washabadilika kama huyu mwanamama ambaye alimsaidia Jessica kwa roho moja. Lakini mwisho wa siku hata huyu mzee Frank na mtu muona yuko katika hali mbaya, na mwanamama alipoona hali inazidi kwa mbaya atakuja kumzuru, ilibidi ajitetee kwa kuchukua bunduki yake na kuwaua wao wote wawili. Hapo ndo ikawa salama ya mama huyu Elsa. Na upande hapa tunarudishwa tena katika flashback, bidada Jessica kipindi bado ugonjwa huu hujampata vizuri, lakini mumewe akaendelea kuharibikiwa mbavu, na kutokana na zile virus ukilala na Jessica ukaa karibu na Jessica wadudu wanakuingia. Sasa nataka tujue Jessica tatizo hili lilipataje. Wanashika hapa walichukua ambulance moja kwa moja na kumuingiza ili mradi amwaishe hospitali, lakini ghafla watu walikuja walovaa vitu vya kujizuia, walimteka Jessica na kuondoka naye. Kwa hiyo Jessica alichukuliwa na hawa watu kipindi bwanake hali hii inamuendelea. Na hawa watu je, walijuaje? Kumbe mwanamama kuna jambo tunarudisha katika wakati wa sasa hivi hapa. Mwanamama alijua habari zote za Jessica na alifuatilia Jessica wapi alipo, Jessica wapi anapatikana. Kwa hiyo muongozo wote wa Jessica unaendelea. Tunarudi tena katika hii flashback. Jessica anaonekana alipambania hapa namna gani ya kutoka. Ndio mwanzo wa picha tulimwona Jessica kama unasema ametoroka na mwisho wa siku akaanza kukimbia. Tatizo na chanzo chote kilikuwa hivi. Huyu jamaa alileta chakula hapa baada ya kumteka Jessica, baada ya kusikia Jessica na mume wake wana matatizo yale, lakini Jessica alipokuja huko alijitetea na mwisho wa siku alimjeruhi huyu jamaa, na alipomaliza kumjeruhi jamaa damu zikamdondokea usoni. Ndio mwanzo wa picha yetu mwana Jessica anatoka akiwa na damu nyingi. Lakini alipokuja huko alikuta mazombi ambao kama yule bwana wake na yeye tayari shaharibika kabisa, akaona damu bwana ambaye alikuwa anamtegemea tayari nishamkosa na kumpa ishara zote. Lakini unapopata ugonjwa huu nywele zote zinapukutika na sura yako inaharibika na kuwa mnyama. Kwa Jessica alijikuta bwana wake amempoteza. Wakati huu hapa sasa tunaendelea. Mwanamama kuna habari amezipata kutokana na Jessica wapi alipo. Akamwambia bwana Jessica ameajiriwa katika mgahawa mmoja. Jessica anafanya kazi. Kwa hiyo kama anafanya kazi na mwanamama alomwajiri anaitwa fulani bin fulani. Tunarudi tena katika flashback. Tujue Jessica ugonjwa aliupataje. Kwa hiyo Jessica inaonekana ugonjwa huu aliupata kwa huyu hapa mbwa kipindi na mlambalamba. Hata bwana wake ya Jessica bado hajabadilika Ian. Yaani hapo iko safi na salama, na kabla hajapoteza maisha na kuwa kiumbe cha kutisha alikuwa iko safi na salama. Jessica hapa anaambia bwana achana naye wewe mbwa. Basi mbwa akaendelea kumlambalamba. Kumbe huyu mbwa ametoroka katika maabara asili na akajikuta dawa yote ama wadudu wote virus anamwachia udawa, na yeye ndio kuwa chombo kama cha kuhifadhia hawa virus. Hivyo ndo tatizo la hawa watu lilipoanza na mpaka bwanaume wake alipobadilika, na mwisho wa siku watu walipojua kama huyu kabadilika kutokana na ule ugonjwa asili ambao serikali walikuwa wanaufanyia kazi, basi ndo pale alikuja akatekwa na mwisho wa siku bwana wake akaangamia, ndo kama vile na huyu ndo ikawa ndo sababu ya ugonjwa wote, kwa sababu ugonjwa huu umetokana kwa mbwa. Nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo Jessica aliturudisha nyuma kidogo tupate kuelewa namna gani yeye alivyosurvive na kushinda mambo yote. Huku mzee anampigia habari na kumwambia bwana, kama jinsi nilivyokuambia Jessica ameajiriwa katika mgahawa mmoja. Sasa hivi anafanya kazi. Lakini inaonekana hata huyo mama ambaye anamlea Jessica ajui Jessica anahangaika na kitu gani ama anasumbuka na nini. Kwa hiyo mwanamama huyu baada ya kupata habari hiyo chap na kwa haraka alimwambia kijana wake Lemon kwamba nitalifanyia kazi. Siwezi kumwacha Jessica aondoke na kinga yangu mimi au kinga ya watu wote, na kwa sababu mradi wote uko umehamia katika mwili wa Jessica. Bwana Lemon alizidi kusisitiza, nabidi tupambane, la sivyo tutakosa taifa, ama makubwa ama rais atashindwa kutuamini. Nabidi tufanye hali juu chini kokote apatikane Jessica na tuanze maisha mengine na tujisafishe. Upande hapa Jessica anakuja kwa huyu dada yake ambao amemwajiri katika mgahawa wake, lakini hapa alipogonga alimkuta udada naye sasa hivi hali yake mbaya. Yaani unapokaa karibu na Jessica tu hatari inakutokea. Bwana Mitambo Vincent alimwambia hakika bwana Jessica yuko karibu hapo. Kwa hiyo kama cha msingi Jessica ameonekana hili inabidi liwezekane ama lifanyike chapu kwa haraka, ni hadi tujue Jessica tunamkamataje. Kwa sasa hivi Jessica ameonekana moja kwa moja baa gani ambayo anafanyia kazi, na bwana wa software au ma AT kina Vincent waligundua na kumpa habari Elsa moja kwa moja kwamba Jessica ameonekana mahali fulani.
Basi mwanamama akasema, hakika naombeni kikosi kidogo ili mradi nijue namna gani naweza nikamkamata Jessica. Wale jamaa akaendelea kukazia, hakika inabidi tufanye haraka sana kama viongozi wa ngazi ya juu hawajajua. Mwanamama hana moja wala mbili, Jessica akiwa yuko mtaani na bibi Elsa alifika na kumshuhudia Jessica kwa macho yake. Lakini hapa Jessica kama kuna kumbukumbu ya Igali analikumbuka, akajua hapa siko salama, bali ndipo katika matatizo. Mwanamama akachukua vifaa vyake vya kuzuia pumzi yake ili mradi isikusane na pumzi ya Jessica na kuanza kumkimbiza Jessica. Lakini kutokana na hali yake ya mguu wake haiko sawa, na hata alipojaribu kulenga na bunduki alishindwa. Ina maana Jessica ameponyeka tena katika mikono ya umama na kushindwa kukamatwa tena, kwa sababu mwanamama huyu anahofia Jessica atakuwa hatari sana kwa watu. Ama Jessica akiendelea kuondoka na dawa, mwisho wa siku inaweza kumuathiri na mwisho wa siku yeye akaathiri watu. Kwa hiyo Jessica anakuja huku anamkuta huyu mwanamama tayari ameshaharibika vibaya na tayari ameshakuwa kiumbe cha hatari. Lakini kumbe mwanamama huyu hakufa moja kwa moja, bali ugonjwa unapokuingia unakuwa kidogo unasisi, mwisho wa siku unaamka. Na hapa alimvamiwa Jessica, na Jessica alijitahidi kupambana na mami ambaye alimsaidia kumpa kazi katika mgahawa, na Jessica alijikuta anaua bila kutegemea. Lakini damu nyingi zilimlukia ndani ya mwili wake ajabu. Jessica akaanza kunyonyoka nywele zake zikaanza kukatika, yaani Jessica nywele zinaanza kumtoka na yeye taratibu. Ina maana athari inazidi kumpata. Muone mama jinsi alivyokuwa, alikuwa mrembo mwenye kupendeza, lakini ghafla kipara kimeanza kumtoka, na hata Jessica damu zikaanza kumgandia nyingi za mama, na yeye nywele zake zikaanza kupukutika. Mwanamama alipopata habari kutoka kwa Vincent na kujua Jessica yuko sehemu gani, ilibidi afuate moja kwa moja. Lakini alipokuja hapa walikuta tayari yule mwanamama mwenye baa yake tayari ameshaangamia na tayari ameshapoteza maisha. Ugonjwa hatari umemchukua. Mwanamama Elsa aliendelea kunyata mdogo mdogo huku akichumbagila. Alimkuta Jessica amesimama, akamwambia, sikiliza, usipate shida ya kukimbia sana, mimi sina haja na maisha yako, bali tuna haja na damu yako, kwa sababu project yote unayoenda na mwili wako, tafadhali tunaomba tuende moja kwa moja maabara tukakutumia. Jessica akamwambia, hapana, mimi nataka niishi tu maisha yangu safi na salama, wala sina mpango. Angalia Jessica jinsi alivyobadilika, yaani mwanamke mrembo sasa hivi amekuwa kinyamborero, amekuwa kama kinyago, yaani mwanamke hapendezi wala kuvutia. Na hapa mwanamama anashangaa, anambia, angalia, jiangalie, hebu simama kwanza, sije nikakuzuru ama nikakuua. Sikutaki wewe, mimi ninachotaka ni dawa, ni damu yako, maana damu yako ndio tiba ya watu wote. Na Jessica alipona askiki ama eleweki, mwanamama akaendelea kumkimbiza Jessica. Akamwambia, sikiliza Jessica, tulia, wala hatuna nia mbaya, shida yetu sisi ni damu yako. Lakini Jessica alikuwa mgumu, na mwanamama akaacha tena bunduki ya pili. Ina maana akampiga bunduki ya tumboni, na hapa sasa hivi kampiga bunduki ya mguu, ili mradi kumnyongonyesha, ili mradi Jessica asikimbie, ili mradi waweze kupata damu. Jessica anambia, hakika nimekukosea nini mimi? Nimepoteza maisha ya mume wangu, sasa hivi nimepoteza tena, mnataka kunipoteza na mimi? Na hakika nilikuwa nakaribia kuolewa, na hapa nilipo tumboni na mimba. Mwanamama anambia, sikiliza, yote haya umeyafanya wewe makubwa hivi, lakini sipendezewi kukutendea haya yote ambayo nakutendea. Lengo langu ni kuchukua wewe twende maabara, kwa sababu tuna shida na damu yako. Uwezi ukakaa hivyo, na hivyo utaendelea kubadilika, na mwisho wa siku utakuwa kiumbe hatari na utaendeleza kusambaza ugonjwa. Jessica hakutaka kuamini wala hakutaka kuelewa, na mwanamama hakuwa na chaguo. Wanangu, kwa simulizi kali kama hizi na movie kali utapata hapa Tam TV pekee. Tam TV Recap, kisiwa cha burudani. Kwa wale wadau wa movie kama hizi na movie za kuvutia za kutisha kama hivi na zinazowapendeza watu wengi, ni hapa Tam TV Recap. Na pale ukawa mwisho wa Jessica, na mwanamama alirudisha huku majibu, kwa sababu walimkamata Jessica kiwepesi, japokuwa Jessica hali yake ilizidi kuwa mbaya, lakini kidogo Allah anaanza kupata ufumbuzi kwa kuokoa taifa ama kuokoa nchi, kwa sababu Jessica angeendelea kukaa ulaiani, na kwa kuwa project yote ya wale virus ama wadudu hatari walikuwa nao Jessica. Chao, tukutane katika recap nyingine.